AM14. Tuombe yule mama Meru. Yule mama ameumia, mimi hata mimi nilikuwa napinga mama. Lakini siku ile tulikaa vile aliambiwa na rais, aende akae chini na kila kiongozi, si kama wale mavu pale tulikaa na yeye chini na tulizaelewa mama. Na mama akakubali kufanya kazi na wale mavu. Kwa hivyo nataka kuomba wale mavu wote Kenya na wale viongozi tuko nao hapa hata hao wa Nairobi. Mjaribu kutuombea Meru. Watu wote waheshimu sheria na waheshimu katiba. Wajua hata kama kuna kimila Meru, kuna naye sheria ilipitizwa 2010 ya kusema mama uwe mwanaume uwe nani, sisi zote ni equal. Hakuna mchichana, hakuna kijana, hakuna mama, hakuna mwanaume. Lakini kwetu Meru ile kimila tu inaendelea pale. Wale viongozi wote Kawira aliangusa wakati wa kuomba kura 2022, hata mimi nijua mmoja wao. Hatusikiangi vizuri kama tunaongozwa na mama. Lakini mimi nimetii. Nimejua mama ndio kiongozi wa pale Meru, na alichaguliwa na watu, na alichaguliwa na independent. Kwa hivyo nataka kumuomba rais, nataka kumuomba Raila, nataka kumuomba Musalia, nataka kuomba Gachagua, mjue musiposikilia akina mama aswa Meru. Musiposikilia huyo mama, huyo mama ataanguzwa. Watu wengi wanasema county to dissolve county. Uta dissolve county aje na mama alichaguliwa na watu. Huyu mama alichaguliwa na independent. Ana chake, ana mtu wake. Wala matajiri akina Kiraito, akina Medheka Letore, akina Munya, akina MP wote, wanaume, wanasikia ni aibu sana kuinamia mama. Lakini wacha ni wape example. Mimi ni mlemavu. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupigana na mama juu ya kimila. Lakini juzi tulienda kotini, tulisomewa sheria. Kwa sababu naamini sheria na naheshimu katiba ya Kenya, mimi nakuinamia mama Kawira Mwangaza. Nimesurrender. Thank you. Nataka kuomba we can proceed just for a few more minutes. Viongozi, wewe kwa nini nacheka wa Kenya? Wa Meru viongozi wetu hawajaamini kuita Kawira Mwangaza ngavana kama ni kazi rahisi, wanaona ni kazi ngumu. Wanafikiria wakimpiga through bunge. Kwa sababu MCA wetu wanachangiwa, hata mimi nilikuwa nachanga. Na niko na evidence. Tunawachangia MCA wao wanapewa pesa mpaka tutoe mama. Hatuwezi ongozwa na mama ndivyo wanasema. Kwa hivyo nataka kuomba Wakenya hivi na viongozi wetu, wacha tuheshimu huyu mama ndio alichaguliwa. Nyinyi mko na chama. Tuko na chama PNU imesimamiwa na Munya. Tuko na chama PNU inasimamiwa na Mporo Abori. Tuko na chama Mbas inasimamiwa na Kiraito Murungi. Tuko na UDA inasimamiwa na Rigathi, inasimamiwa na Ruto, inasimamiwa na Uhuru Murungi, inasimamiwa na Medheka Linturi. Tuko na chama inaitwa Azimio yenye iko na Jubilee, inasimamiwa na Jeremia Kioni. Mimi ile kitu naomba kwa hizi chama zote, mwite watoto wenu wale mlipeleka mbunge ya Meru yenye haina mlemavu, muwaite muambie gavana ni mama. Kwa sababu tusiposema hivyo, Meru hata mkindisovu saa hii mseme tumandisovu kaunti ya Meru, vita itaisha. Kwa sababu wa Meru, yule Meru, yule Meru kamili, hata saa hii Mungu anajua, hata Kiraito anajua, Medheka anajua, Munya anajua. Hata tukirundi kwa ndeve saa hii, Kawira atapigua 400,000 na Mumeru yule wa kawaida. Kwa sababu watu wanaona kazi ya huyu mama, wanaona mama ana vita na mtu yeyote. Lakini mara we will play it shortly, but Mr. Witness, tell us your summary of the charges that are before the Senate. You have a time to go through the motion of impeachment now and back then in 2023 rather. What are the basis of these charges? Because I've been present in that assembly since the first impeachment process, what I would like to tell this honorable Senate, honorable Speaker, is that the impeachment process has been abused in Meru County Assembly, and
it has been weaponized to fight political fights, whereas we know that impeachment should be used sparingly. It should be a measure of the last resort whenever that there are violations of the Constitution and other laws. And therefore, it's my humble submission that the Senate vindicates the governor of Meru from objectivity of the charges that are there, because according to me, the charges are malicious and they are also frivolous in nature. We have specific charges. One of the charges is employing a bloated workforce. Yes. Was that a charge that you brought before this Senate last impeachment? It was. You have a charge that accuses the governor of dismissing certain employees of boards, one of them being Mr. Mwaki. Is that a charge that you brought and prosecuted before this Senate during the last motion? It was. It was part of the motion. There is a specific charge where the governor is accused of misconduct by stating that 86 million shillings was raised in support of the barrier of the blogger, Mr. Sniper. What would you say about that specific charge? Because I was privy to the happenings behind the whatever was happening during